Lucas Modo kutoka shirika la ECO, ni meneja katika uzalishaji wa miche ya miti katika kitalu cha miti chetu kilichopo hapa Karantoni na eneo ya redio mbalimbali. Leo tumejumuika katika kugawa miche ya miti ambayo ni aina mbalimbali. Kuna miche ya mipera, miche ya parachichi, miche ya miti ya kivuli, kuna trichivia na miti ya fikapam, kuna miche ya milimao, kuna miche ya mifenesi, kuna matopetope, na yote hayo tumetoa kwa sababu ya kwenda kuoteshwa mashuleni. Inapokwenda kuoteshwa shuleni inakuwa ni faida kwa watoto, hasa inapokuwa ni msimu wa uzalishaji wa yale matunda. Watoto watakuwa wanapata yale matunda kwa karibu pale shuleni bila kwenda mbali. Kwa hivyo tumetoa idadi ya miche 300 kwa siku ya leo, bado miche 150 ambayo itakuja kuchukuliwa wakati mwingine. Kwa hivi tunawakaribisha sana kwamba waje na wakaribishe pia wadau wengine ambao ni wadau wa mazingira ili kuja kujifunza, na mbali na kujifunza kuna mambo mengine mengi ambayo wanaweza kuyapata hapa yatakayoweza kuenda kuisaidia jamii mbalimbali mahali wanapokwenda. Kwa hivi karibuni sana ECO. ECO ni kitovu cha mafunzo, ni kitovu cha uendelevu katika jamii, uhakika na usalama wa chakula kwa taifa letu na kwa jamii nzima. Kamati, huu ni mwaka wetu wa pili tukiwa na pamoja kama walezi ni swala la mazingira na shule hii ya Muklat. Hao mnaoona hapa ni baadhi, wenzao wapo wanajiandaa mitihani mchana, mitihani ya zono, hasa wale ambao wako mkoa wapo wanajiandaa mchana watajia mitihani. Tumefanya mambo mengi na wao, ukampa mwanafunzi mmoja nafasi hapa dakika 5 naye atasalimia, lakini kikubwa elimu wamepata ya kutosha na wanaendelea kujifunza, na elimu ile inawasaidia kujibu hata mitihani yao. Wanaelewa maana ya kuchimba shimo unapofanya maandalizi ya kupanda mti. Kwa nini uchimbe shimo? Liwe na umbali gani? Liwe na kina gani? Upana gani? Ile elimu, kwa nini tutachimba shimo na kuweka mbolea, wanayo. Basi tunawaandaa wawe mabalozi wazuri kwa hapo baadaye, wao wana mazingira na mbegu hii ikaweze wakawe mabalozi wanapokuwa makazini, watakapokuwa wamebarikiwa kuwa na vyeo mbalimbali. Basi hii elimu ya mazingira wasiache, kwa sababu mazingira ni kila kitu, sawa eh? Sasa tulienda mbele zaidi. Kati ya wanafunzi mnaowaona, the best performer ndio, ukisema ndio habu, ni habu kweli. Academically wako vizuri, wanashika namba ya kwanza na kuendelea. Hizo top 10 ziko hapa. Kwa hiyo tunadhani kwamba tuko katika njia sahihi katika kumwandaa kijana ambaye atakuja kuwa balozi mzuri wa mazingira. Kwa majina naitwa Mwalimu Kleru Zakaria Sumaye, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mringa. Awali ya yote napenda kukaribisha sana Mringa Sekondari kwa ajili ya tukio hili muhimu la utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti ambao umefanyika katika eneo letu la shule ya sekondari Mringa. Kwa ujumla, kama mlivyoona, sisi pia tunashiriki vyema katika shughuli nzima ya kutunza mazingira. Kama unavyoona upande huku kuna miti pia tulishapanda tokea mwanzo ya matunda, miti ya kivuli. Yote hii ni kwa ajili ya kutunza mazingira. Sio hilo tu, pia madarasani watoto wanafundishwa umuhimu wa utunzaji wa mazingira kwa maisha bora ya sasa hivi na maisha ya baadaye. Hivyo sasa sisi kama Mringa Sekondari tunawakaribisha sana wadau wote mliofika hapa, akiwemo huyu Abagurusi Foundation, Kukua Pamoja Tanzania, Ramat Tanzania, Dada Kazini, na huyu mfadhili wetu mkubwa ambaye ni Youth Hub. Kwa kweli tunashukuru kwa tukio hili muhimu ambalo limefanyika katika shule hii ya sekondari Mringa. Kila mtu amesikia jina langu.
Mimi niko form 6. Kwa mimi tu ni kama ni hapo hivi. Labda nimepita madarasa kidogo, you never know. Yeah. Nafanya shairi, it's more of climate change. I grew up in the streets. And here on the street we have dreams and aspirations, making innovations in our own workshops. Here hunger is the drive. And we only thrive to survive. Here on the street, education is key, but what good are key when there are no doors for the poor? We dream dreams because dreams are free, but reality has a fee. On the street, you need teachers, you need books, you need to cook ideas that are off the hook. You need an unbreakable mindset that screams, I can. You need a plan and discipline, tough enough to withstand the winds that comes to the desire to win. On the street, you need to fit in, to be seen, you need thick skin, tough enough to block even bullets or the poisonous corn on your neighbor's green. Each time you dare to try to fly without wings, again and again, till you break down with realization that there's no amount of motivation that can ever equal education. For what good a land when there are no seeds to sow? And what good a seed if it never grows? So, ukisikia hii poem, you'll feel like it's more of poverty and education and everything. But kinachopelekea all of this to happen, it's climate change. Kushakopo like kuna change in weather patterns, there's poverty, people don't get food in the streets, girls don't go to schools because there's period poverty, and the only way we can make change happen in our society, it begins with our sindio. Inaanza na mimi hapa hivi na nye. So join your arms in this movement to fight climate change, because that's the best way you can eradicate poverty, inspire young girls in the streets, and get one of the United Nations Sustainable Development Goal of Zero Hunger in 2030. So yeah, it feels a pleasure to meet you. Thank you. Jina langu naitwa Patrick, ni mkurugenzi wa taasisi ya Kukua Pamoja Tanzania. Tumeandaa event siku ya leo ya kupanda miti na kutoa elimu kwenye shule mbili za sekondari hapa Arusha. Shule ambazo tumezitembelea na kuzipa elimu ni shule ya Kukua Sekondari, ambapo tunawapa funzi elimu ya mazingira, namna ya kutunza mazingira, namna gani ya kufanya pambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia tumetembelea shule ya sekondari tunawapa elimu tayari utunzaji wa mazingira na namna gani ya kupambana juu ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Shughuli hii imefanyika na chini ya mashirika matatu ambayo yameshirikiana kufanya pamoja Tanzania, Abagurusi Foundation pamoja na Ramat Tanzania. Lakini tume sponsored na wenzetu MSTCDC chini ya Youth Hub ambao wametupa sponsor kwa ajili ya habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Filipina Wales, kutoka taasisi ya Youth Hub Arusha ya MSTCDC, tunapatikana Usariva. Sikia leo tuko tuna siku ya mazingira, kuhitimisha wiki ya mazingira ambayo tumeifanya katika shule mbalimbali na Mringa ikiwa shule moja hapo. Tumependekeza kupanda miti, kuendelea kuhamasisha vijana wakiwa bado wako mashuleni kutunza mazingira, ili wapate kupata ufahamu wa kwa nini tunatunza mazingira na pia yana manufaa gani kwa huko baadaye. Lakini pia tumeshirikiana na taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Kukua Pamoja, Dada Kazi Foundation, Abagurusi, na taasisi zingine nyingi ikiwa ni pamoja na Green Lift na wadau wengine wote wa mazingira mkoa wa Arusha. Kwa hivyo tunayo furaha kubwa kuwafundisha vijana wakiwa bado mashuleni waendelee kujifunza kutunza mazingira, lakini pia kuwakumbusha wasome mambo yanayohusiana na sera za mazingira na kijana anapaswa kufanya nini katika mazingira. Kila kitu kimeainishwa kwenye sera, tunakumbusha vijana kupitia sera zao ili wapate kufahamu majukumu yao, lakini pia haki yao katika mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Dr. Wina Wilfred, mimi ni coordinator wa organization inaitwa African Youth Health Hub Initiative, nikiwa ni mmoja wapo wa collaborator ambao nimealikwa na rafiki yangu na ndugu yangu kabisa wa Abagurusi Foundation. Tumekuja leo katika wilaya ya Rumeru, maeneo ya shule ya msingi El Kurei kwa ajili ya kufanya usafi, ikiwa ni wiki ya kuadhimisha usafi, wiki ya mazingira duniani. Tumefanya usafi wa mazingira, kuokota takataka na kusafisha eneo lilokuwa linazunguka shuleni, pia na eneo ambalo liko la mto Garenaro. Katika yote hayo, mimi kama mdau wa afya tumeendelea kujuza jamii ya kwamba inawapasa watu kuzingatia mazingira salama, kwa kuwa ni mojawapo ya kampeni ambayo itaweza kuleta positive au chanya katika jamii yetu. Tunaamini kwamba katika afya, kukiwa na mazingira machafu itasababisha mlipuko wa magonjwa kama vile kipindupindu, watu kuanza kuharisha, inaweza kusababisha mazalia ya mbu. Kwa hiyo sisi tunapingana na hiyo hali. Tunaamini kwamba kukiwa na mazingira salama, na pia tunaamini katika upandaji wa miti kwamba tunaweza tukasababisha Tanzania ikawa kijani, na sio tu kijani, afya pia ikawa ni bora. Jina naitwa George Komshula, mkurugenzi mtendaji wa Abagurusi Foundation, taasisi inayoshirikiana na Kukua Pamoja na Rama Tanzania kwa ajili ya kutengeneza hii initiative ambayo tumefanya leo na jana. Leo tulikuwa tunasafisha chanzo cha mto Garenaro, pia tulikuwa tunapanda miti. Kwa pamoja tunasema shukrani sana kwa wadau wote ambao wameweza kufanikisha hii activities, na tunashukuru kwa mwitikio wenu kutuma wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali ambao wengi wetu ni consultant member wa NSTCDC chini ya jukwaa la vijana la youth. Kwa tunawashukuru sana wote. Tunashukuru pia mzamini wetu mkuu MSTCDC Youth kwa kuweza kusaidia kufanikisha shughuli yetu hii ya jana na leo, na tunatoa wito kwa mashirika mengine kuja kushirikiana na Abagurusi Foundation kwa ajili ya kitu chochote kama ambavyo tunashirikiana na kwa pamoja. Asanteni sana, tukutane katika activities nyingine ambazo tutawashirikisha au tutashirikisha.